Sasa ushirika kidunia huwa una siku maalum ambayo wanaushirika wote kwa pamoja duniani huwa wanakutana, na wakiwa na kauli mbiu yao wanakaa kwa pamoja kujadili mafanikio na changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia kwa mwaka huo na kutoa maazimio ambayo kwayo huwa wanaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba ushirika unaendelea kuwa sustainable na unaweza kukidhi na kufikisha malengo ya wanaoshirika kutokana na mazingira waliopo husika. Na hii ikiwa inategemea na aina ya ushirika walionao. Sasa kwa Tanzania maadhimisho haya yatakuwa yanakamilishwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2026 katika jiji la Dodoma. Na lazima tujue ya kwamba maadhimisho haya yanapofanyika huwa yanaambatana na maazimio ambayo yanatokana na majukwaa ya ushirika yanayofanyika mikoani kote Tanzania. Kwa wanapofika pale wanajadili na kutoa maamuzi mbalimbali juu ya kile ambacho kilijadiliwa katika majukwaa ya mikoa, na sasa wanapokuja katika national level, katika ngazi ya kitaifa, wanakuwa na mwelekeo mmoja wa kuangalia jinsi gani wanaenda kutatua matatizo yao, lakini jinsi gani ambavyo wanaenda kufanya mambo makubwa zaidi ya kimaendeleo yatakayojenga ushirika wa nchi. Lazima tukumbuke kwamba ushirika ndio uti wa mgongo. Ikiwa ushirika utaweza kutumika vyema, utaweza kubadilisha maisha ya Watanzania wengi na kwa wakati mfupi sana. Na hata ukiangalia katika dira yetu ya mwaka 2050 imelenga na kuongelea ushirika jinsi gani ambavyo unaweza kutumika kama instrument ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Sasa kauli mbiu ya ushirika duniani inasema ushirika kwa dunia yenye amani. Lakini kauli mbiu hii inaambatana pia na kauli mbiu ya kitaifa ambayo Tanzania imekuja nayo inayosema linda ushirika, chagua uadilifu. Ni kwa nini tumekuja na kauli mbiu hii? Ndani ya ushirika kuna mambo makubwa ya kimaendeleo yanayofanyika, na tunataka kuulinda ushirika huu kwa wivu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanaingia katika ushirika Tanzania, lazima wajue kabisa ya kwamba uadilifu ndicho kitu cha kwanza ambacho tunakitarajia kukiona kutoka kwao. Hatutakubali